Seneta Chris Coons hii leo amerejea nchini Marekani baada ya kukamilisha ziara yake ya wiki moja hapa nchini. Chris Coons aliwasili hapa nchini Kenya na lengo kuu la kukutana na baadhi ya viongozi wakuu wa kisiasa. Wakati wa ziara yake, Chris Coons amekutana na kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga pamoja na Rais William Ruto. Kulingana na baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, seneta huyu wa Marekani alilenga kuwapatanisha kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga na Rais William Ruto ili kupunguza joto la kisiasa lililoko nchini kwa sasa. Jana Chris Coons alikutana na Rais William Ruto kwenye ikulu yake huku akiandamana na balozi wa Marekani Meg Whitman. Leo hii kabla ya kuondoka hapa nchini Kenya, seneta huyu wa Delaware amekutana na kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga.